Hawa watu wa marasta ndio wanatusumbua hiki kijiji. Kwa sababu mtoto anamaliza kusoma, anaanza kukula miraa, alafu analea marasta, anaanza kutuibia. Unaona? Sasa polisi wakuje washike hawa watu kwa sababu wametuibia sana. Kuku haisimami, hata saa hii wanaiba hadi ng'ombe. Sasa polisi, wewe acha kuongea mambo ya warasta, acha warasta waongee mambo ya warasta. Wewe ambia serikali kupe kazi. Kazi niko nayo. Na sasa mbona unaongea mambo ya warasta? Inalingana na swali yenye nimeulizwa hapa. Kutwanga. Twanga. Kutwanga. Twanga. Na kutwanga. Twanga. Twanga. Ambia serikali kupe kazi wewe.